asalamu alakum warahmatullahi wabarakatu ndugu zangu waslam popote mlipo hatuna shaka tena ya kuzidi kumshukuru wa ta'ala wataala sababu yeye amezidi kila nm leo na hivi leo nimekuja na mada ambayo ni nyeti na muhimu sana kwa sababu kipindi pia hata nikiwa mkristo nilikuwa najaribu kabla ya nilikuwa najaribu sana kulinganisha Uh, ufanyaji wa ibada baina yetu sisi waislamu na upande wa pili katika wenzetu wa kristo na pia tukiangalia uh, naweza nikasema kiongozi ambaye anatumainiwa ama anategemewa na wakristo kwa upande wa pili ni Isa ambaye kwa sisi tunamwita yesu sasa uh, ili tu, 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 tuweze kujua ni namna gani ibada tunatakiwa tufanye ina maana tunatakiwa tuige ama tuchukue mfano wametumme ama kwa manabii ambao maajabu na Mwenyezi Mungu. Sasa tukija tukiangalia kwa nabii Isa ama anamwita Yesu, ah uh, tukiangalia namna tuangalie namna ya ufanyaji wake wa ibada, namna gani alikuwa anafanya ibada. Na pia tusianzie kwa Yesu, tuangalie kwa nabii Musa, ni namna gani aliamrishwa kufanya ibada. Ukisoma katika kitabu cha kutoka 30 mstari wa 17 mpaka 19, Biblia inasema hivi, Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, utatengeneza birika la shaba la kutawadhia lenye tako la shaba, la la shaba ili, uweke, ili uweke katikati ya hema la mkutano wa madhabau na kutia maji ndani yake na kutia maji ndani yake aroni na wanae watatumia, watatumia maji hayo kunawia mikono na miguu kwa hiyo tunaona katika zima kabla ya kwenda kufanya ibada kuanzia kwa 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 nabii musa kwamba inaonyesha mungu alikuwa akimfundisha ni namna gani kabla ya kwenda kuniabudia ufanye kwa kwa nini mungu alikuwa anafanya hivyo kwa sababu kwamba unajua unapoingia katika mahali patakatifu unapoingia katika nyumba ya ibada sehemuta kufanya ibada lazima uende kufanya ibada ukiwa msafi Umone, lazima uende kufanya ibada ukiwa msafi So, unaenda kufanya ibada huna udhu huna nini maana ibada yako kwa mungu haiwezi ikaswi na haya ni mafundisho ambayo yapo kwanzia kwa baba, kwa baba yetu wa imani nb Kuanzia kwa kiongozi wetu tulikuwa tunaona namna gani ibada zake alikuwa akizifanya kwa hiyo hivyo hivyo inapaswa ifuate kwa kwaman ni utaratibu kwa sababu ni utaratibu ambao mungu akishauweka kuanzia kwa baba yetu nabii ibrahim hapa nilisoma katika agano la kale ambalo uh, katika kuna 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 maagano mawili kuna agano la kale na kuna agano jipya sasa tuangalie baada ya kuja huyu isa baada ya kuja yesu watu je wa, alikuwa akiwafundisha mafundisho haya nabi isa ama walikuwa akifanya vipi kwa hiyo tunaweza tukaangalia katika uh, yohana kmi na tau na ule mstari wa tisa bibilia nasema hivi kisha akamimina maji katika chombo akaanza kuwaosha wanafunzi wake miguu na kuikausha kwa kile kwa ile taulo aliyojifunga kiunoni. Tunaona kabisa Yesu yani hey, yes, subhanallah katika wale miongoni mwa wanafunzi wake kabla alikuwa akienda kuswali alikuwa akiwatilia maji katika mabakuli then anawakalisha chini anawafundisha namna ya kutia uzu. Sasa ukianza kazi kwanza kwenye kwanza kwenye ile kwanze kwanze, mstari wa nane utaona kulikuwa na ubishano wa Petro na Yesu petro akamwambia hey, bwana unataka kuniosha mimi miguu yaani anamwambia anamwambia yesu kwamba wewe uwezi kunikosha mimi miguu kamwe yesu akamjibu akamwambia kwamba nilifaya mimi wewe kwa sasa sasa hivi ukafanya nini umeona yesu kwa hivi wewe uwezo ukalielewa lakini usipofanya hivyo basi wewe hauna ushirika na mimi. Subhanallah. maneno mazitu sana haya anasema nabi, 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 nabi isa eh? baada ba, baada ya kutaka kwenda kufanya ibada na namna gani alikuwa akiwafundisha wanafunzi ake kutia uzo kwa hiyo hata tukiongelea katika hali ya kawaida watu ambao wanamfata nabi isa kisahihi hadithi zake sunna zake basi kwa asilimia moja ni waislamu kwa sababu kwamba yeye alikuwa kwanza ibada zake ukisoma hata pindi alipojaribiwa na shetani shetani pindi alipomjaribu tu uh, pindi uh, so shet... yeah, shetani alipomjaribu alipompandisha katika gorofa kubwa akamwonyesha amali zote za dunia akamwambia iwapo angalia shetani anapojua umuhimu wa, kusujudu shetani akamwambia iwapo utasujudia mimi nitakupa miliki zote za uli mwengu kwa hiyo hata shetani anajua ni, ni thamani gani ya kumsujudia Mwenyezi Mungu yaani ni thamani aina ya gani yaani hata shetani yeye anajua kwamba ni jambo ambalo ni la muhimu sana kwa sababu mungu si tunapaswa tunyenyekee yani, kwasabau kufanya kwetu ibada sisi so tufanye ibada kwa makelele mm, ibada si tunapaswa tufanye kwa kunyenyekea so naenda kan, kwenye kwenye nyumba ya ibada makelele manini. Kipindi cha yesu vitu habikuwepo. kwa hiyo hata viongozi wa dini mliepo katika hizo dini hebu tufdishe waumini wenu maandiko yale inavyopaswa bibilia nyingi nyingi zaina nyingi. Sasa kitabu cha mungu hivyo. kitabu cha mungu kinatakiwa kiwe kina moja kisiolo toleo jipya ili toleo la zamani ili nini no hapana kitabu cha mungu kiwe kitabu kimoja ambacho kinaongea ndo Mungu do Kwa hiyo ndugu zangu mimi na unenuruma sana simu ambazo mlizopo na na huruma kwa sababu bado mimi pia wazazi wangu bado wapo huko huko lakini siachi bado nazidi kupambana kuombea dua Mwenyezi Mungu nao azidi kuwajalia heri azidi kuwajalia imani na awaonyeshe wafumbue macho kwa sababu unjua kubadilisha dini sio swala dogo eh na sio kwa ujanja wangu mimi ama watu wanaobadilisha dini wanaoislamu na kuwa islamu so kwa ujanja wao bali ni kuda zake mungu kila siku wanasema na ndio ilivyo katika qurani mwenyezi mungu humwangamiza mtakae na humuokoa mtakae kwa hili swala ndugu zangu naombeni vitabu mvisome bibilia qurani kwa sababu mwenyezi mungu alisema ikra alimwambia mtume Muhammad ikra soma sume nifamwe tuliambiwa tusome kwa hiyo chochote kinachokuja mbele yako kisome umeshajua sehemu pana mashaka ondoka ondoka na kipindi kinachofuata nitakuja na mada ambayo inawahusu wachungaji tuone hawa watu kipindi cha nabii Isa kipindi cha Yesu walikuwa wanatambulika ama tu wameamua kuja wao kama wao kwa hiyo ndugu zangu naone ni huruma sana na kila kukicha huwa analia na Mwenyezi Mungu zidi kuombea dua na nyinyi na ninyi mujue ukweli mjue dini ya haki ni ipi dini ya haki ni moja tu ni moja tu duniani hamna dini mbili ukitaka kujua hilo angalia kwa baba wa imani nabii ibrahim alikuwa dini gani kwa leo naomba tuishie hapo assalamualeikum warahmatullahi wabarakatu